Qur'anul Karim. Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu kitukufu kuliko vitabu vyote ni Qur'an. Min a'zami makan, imeteremka kutoka katika pahala patukufu zaidi, Al-Lawhul Mahfudh. Amepewa malaika mtukufu kuliko malaika wote, Al-Aminu Jibril, aminu wahyi samaa. Nazala bihi ar-ruhul aminu ala qalbika litakuna min al-mundhirin, katika suratu Ash-Shu'ara. Ameteremsha Qur'ani ndani ya usiku uliokuwa mtukufu kuliko usiku zote. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi mtukufu, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani umeteremshwa ndani ya pango tukufu kuliko pango zote, Gharu Hira, sehemu ya kwanza iliyoshukia Qur'ani, pahala alipokwenda kukaa Mtume Muhammad, pahala alipoingia Jibril alayhi salam, na ikashuka Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, sura ya kwanza kabisa kushuka, na sura ya mwisho kabisa kushuka suratu An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Amma aya ya mwisho, fihi khilafun baina ulamai al-umma. Aya ya mwisho kabisa, wako waliosema ni aya ya mwisho inayopatikana katika suratu Tauba, na wapo waliosema ni zile aya za riba kama ilivyokuja katika sahihu al-Bukhari. Mwisho kabisa aya za riba ukishuka katika suratu al-Baqara utakutana na aya inasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Imeshuka baada ya siku 3 Mtume Muhammad akafariki. Ndugu Islam, Qur'ani imeteremshwa ndani ya mji mtukufu kuliko miji yote. Wa hadha albalad alamin Makkatul Mukarramah. Qur'ani imeteremshwa katika lugha tukufu kuliko lugha zote. Inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan. Qur'ani imeshushwa na kuteremshwa juu ya umma bora, ummatul Islam. Qur'ani yakateremshiwa mwalimu mmoja tu aje awasomeshe watu wake, ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sote tunafahamu ya kwamba amefariki akiwa na miaka 63. Wallahi alazim, pamoja na uzee wake alikuwa mwanafunzi chini ya Jibril na alikuwa anasoma Qur'ani tukufu. Hadithun صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، كان أجود ما يكون في رمضان، وكان أجود ما يكون حين يدارسه جبريل القرآن. Mtume alikuwa ni mtukufu, utukufu wake ulikuwa unaongezeka na uzuri wake Ramadhani inapoingia. Kwa sababu gani? Jibril alikuwa anamshukia kwa mwaka mara moja, anamsomesha Qur'an. Hakusema mimi mtu mzima bwana, mimi ndo mwalimu wa walimu, tayari nimeshajua. Jibril, unanidhalilisha sasa, watu wangu wataona bado sijaiva. Hakusema. Na mwaka ambao amefariki Mtume Muhammad, Jibril kashuka mara 2 na kamsomesha Qur'an. Allahu akbar.